Zapo of course I go by the name Walter Mpita mwenyewe na tuko hapa hivi Seme Kisumu County na as you can see tuko na the most talented artist ever hapa hivi Ghetto Barbarz mwenyewe wacha watupatie hapa waka freestyle kidogo hapa tusikize vile wamechapa shughuli na vile wanachapa shughuli hapa mtaani. So mambo vipi, mko fresh? Tuko fresh, fiti. Tukushie waka freestyle kidogo. Au sio? Okay, atoti. Kawona gombo miel kodi. Kawona gombo wer kodi. Kawona gombo miel kodi. Kawona gombo miel kodi. Kawona gombo miel kodi. Mama totibi, totibi, totibi lima. Uyeye. Habebobi, habebobi, habebobi nena. How see you? Hey, wazi. Amazing freestyle. So maybe tuambie tu kidogo, kwa nini hii ngoma inahusu nini? Okay, hii ngoma inahusu mrembo fulani hivi, how see you? Alitu attract hivi kitaa tukiwa na fellow. Nikamwambia fellow vipi? Usi stadumbo ya tusimuimbe. Akasema kama vipi yenyewe ameweza, acha tumtungie basi nyimbo. Tukakaa mkimoja. Nikatoa korasi inahusu atoti. Ikaweza kabisa kafunika. So fellow alikuja na verse yake hapo hivyo, maybe angushe verse tukisikize. Fellow hivyo tuangushe uka verse basi twende kazi. Yo ka verse ya atoti. Kana flow. Kana flow. Fellow kana flow. Mangios wako nje wanakula na baridi, machali wako ndani wanapokisha majoto. Na mimi si mjinga, niko tu na kirada na chill pale base nikilipua mashash. Dakika mbili tatu kanjirani kanapita na chesi iko aga amebeba kasi di na cheki hizo aka zimefuraka mipira. Kangios kako nduru utadhani yeni vajo na kumbe yeni poko niliokota pale baro. Hey, wazi. So tukimalizia. Yeah. Tuko na msanii mwingine, rapper mwingine mbaya sana. Yeah. He grew pale Kibera. Zuka kama mnamtambua Stivo sipo pale mwenyewe. Naona kama mnaweza kweli huyo jamaa. Huyo jamaa Hatoshi Mboga mwanangu. Yeye akuje. Sipo Hatoshi Mboga, yeye akuje tu mwanangu. Sisi tunafundika tu sisi. Mwambie basi kitu pale Stivo Sipo boy. Mwesema Hatoshi Mboga. Mwambie kitu. Yo Sipo boy mwanangu wewe, popote ulipo. Hatoshi Mboga mwanangu, au sio? Watakuelezea kitu baba za kufunike, au sio? Weka mcheki Ghetto Barbarz siku zote watakumaliza. Au sio? Mbogi hatari Ghetto Barbarz kama kawa. Fresh majaba nimewashukuru. I wish you the best kwa music yenu. Inshallah. Na mzidi kujituma na Mungu atawabless. Au sio? Inshallah kaka, tumeshukuru na Fresh. So guys, thank you so much for watching the show. Of course I've been your host Walter Mpita mwenyewe hapa ndani ya Sun TV na leo tumekuwa Kisumu County, Seme Sub County na tuko hapa hivi na bado tunachapa shughuli. Boom, see you in the next video for now. Bye.